Ndiye huyo anawasalimia. Karibu sana, karibu sana. Kingi said as a county they were happy to have benefited with four new constituencies and urged leaders and the general public to think of how they'll be formed instead of waiting for the independent elections and boundary commission to establish for them. Kingi said in the previous boundary reviews there were mistakes done in Malindi and Magarini as the constituency's boundary was set up within Malindi town. Naona vile ambapo tulifanyiwa makosa hapa Malindi. Mji wa Malindi ni mmoja lakini umegawanywa katikati. Upande nusu iko Magarini na nusu iko Malindi. Mtoto wako anaishi Magarini constituency, bibi yako anaishi Magarini constituency na wewe unaishi Malindi constituency. Sasa tunataka turekebishe haya yote. Na hatuwezi kukaa tungoje IBC ikae Nairobi ituchorei. Lazima sisi kama viongozi wa mashinani tukae tujue ni vipi haya maeneo yatachorwa ili kuwe na usawa katika representation tukipeleka watu kule bunge. He called on all political, religious and community leaders to come together and dialogue instead of leaving the issue to the IBC alone to decide. Those present in the iftar dinner included Suleiman Shahbal, who was the chief guest, representing Interior Cabinet Secretary Fred Matiang'i, Director of Public Prosecution Nurdin Haji, ESCC boss Twalib Mbarak, Kilifi Senator Stewart Madzayo, Malindi MP Aisha Jumwa, and senior Muslim scholars. Renowned Kenyan lawyer George Kithi, who is from Kilifi, was also present and called on residents and leaders to support BBI when the referendum is declared. Kuna maeneo mengi manne ambayo yanakuja Kilifi. Hilo pia tutalikalia. Maeneo haya bunge manne ambayo tunaongezewa, mipaka yake itakuwa wapi? Ni jambo moja mimi viongozi, political leaders, viongozi wa jamii tutalikalia ili tuzungumze. Tusiachie jambo hili kwa IBC peke yake. Kithi, who is eyeing for the senatorial seat in Kilifi, said even though there were pertinent issues in the BBI, as Kilifi residents, they should support it for adding four new constituencies which will help bring services closer to wananchi. Ukweli mambo ni kwamba kuna sheria ambayo ni lazima ifuatwe wakati tunaunda hizi stakabadhi, hizi eneo bunge mpya. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba pia lazima watu wahusike kwa sababu katiba yenyewe inaashiria kwamba watu watahusika. Kwa hivyo mwisho wa siku ni kwamba watu wasikizwe, viongozi wasikizwe. Lakini pia zile formulas ama ile mikakati ya kisheria ambayo iko ambayo inaashiria ugavi vile utakavyokuwa.